Raila Amolo Odinga, viongozi wote, mabibi na mabwana, hamjambo. Baito moyaseo. Moyaseo inge. Nilikuwa mheshimiwa Gatanga, na mnajua Gatanga pande moja ni Wakamba na pande ingine ni wadhoniwa wenu. Mimi sina mengi, na nataka kusema machache sana. Kwanza niwashukuru magavana wote wa Ukambani kwa kutembea hii safari na mheshimiwa Raila Odinga. Ya pili niwashukuru watu wa Ukambani, manake mmekaa na huyu mzee, mkakaa naye 2013, mmekaa naye 2017, na mimi najua muko damu 2022 mtakuwa na yeye. Ya tatu niwaambie hivi, katika safari ambayo alitembea hizo miaka miwili, hizo uchaguzi mbili, watu wa mlima walikuwa kando nyingine. Lakini wakati huu, raundi hii, tinga inapanda mlima. Na niliambia watu Jumapili, sisi tunatafuta njia ya kupanda mlima raisi. Na ile raisi kabisa ni tingatinga. Ukichukua wheelbarrow ujaribu hauwezi fika juu. Tuko pamoja? Ya tatu, hii inchi inataka kiongozi ambaye ana unyenyekevu. Kiongozi ambaye hajipigi kifua. Kiongozi ambaye ako na maono. Kiongozi ambaye atasawawisha nchi pamo ili nchi isonge ikiwa pamoja. Na wakati mheshimiwa Raila anazungumza juu ya Azimio, hiyo ndio anataka. Na mimi nasema hata wale wengine ambao hawako hapa